Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametetea safari za Rais William Ruto nje ya taifa akisema kwamba zimekuwa na manufaa ya uwekezaji humu nchini. Akizungumza katika hafla ya kwanza ya kutoa taarifa kwa taifa, Mwaura amesema Rais Ruto amefanya safari 39 nje ya Kenya na ambazo kwa ujumla zimewezesha taifa kutia mikataba ya hadi shilingi trilioni 2, fedha ambazo zitasaidia taifa kujimudu haswa wakati huu ambapo serikali ina madeni mengi. Mwaura pia akisema serikali imeweka mikakati ya kuwasaidia Wakenya kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi. Wakati tumeichukua nchi, tulipata kwamba imejaa madeni. Madeni mengi tu, ambayo sasa haikutupatia mwanya, mwafaka, wa kuendelezea maendeleo, kwa sababu fedha lazima tuzitafute. Kupitia mikataba kati ya wawekezaji wa kibinafsi na serikali. Lakini pia ni uchungu na tunakubali kwamba imefanya serikali pengine ikaongeza kodi hapa kidogo tu, kwa sababu ni either wewe ujitafutie hela zako ama uchukue za mwingine ambaye ameweza kuziweka akiba. Nasikia wengine wakisema kwamba eti watu wametumia hela nyingi kuenda katika mikutano ama kuenda katika hafla za kupanda miti ama hii kampeni. Ndivyo, kwa sababu una viongozi kazi yao ni kuongoza. Watu wakimuona waziri, wakimuona katibu, ina uzito zaidi kuliko kumuona tu chifu wa area kwako.